Naitwa X Benjos na kwa hiyo nimekuwa nimeletwa madem kadhaa but kuna nimekuwa na hard decision sana kudecide dem gani na mchuja but kuna dem moja nilifeel that itoa poa so sikuweza kuget vile yako ama character zake poa ziku kama out poa na itakuwa vibaya sana ni lakini itabidi tu nimchuje kwa sababu lazima tu atolewe so nimeamua tu kutoa Sharon hizo sana lakini Sharon nimetolewa lakini for that guy I don't think we rhyme juata yes katai I love his hair amedainywele lakini I don't love beards the beards I don't love them actually I love tena spendi vitambi and that guy uboya kona kitambi and then his big body not for me unajua nakaya adimcheme naye someone can think he's my dad I'm a sponsor lakini boy wangu zin and he looks much older but I don't care I know I get another good guy perfect match